Na leo maafisa kutoka makao makuu ya polisi na mimi nikiwepo miongoni mwao, tulikuwa tuna semina ya siku tatu ambayo inaendeshwa pamoja na kwa maana ya Wizara ya Fedha pamoja na Jeshi la Polisi. Wizara ya Fedha imetoa wataalamu ambao wamekuja kutufundisha kwa siku tatu kama nilivyosema, na wanatufundisha juu ya mambo ya vihatarishi katika utekelezaji wa majukumu yetu na utekelezaji wa mipango mkakati wetu wa Jeshi la Polisi. Na kusema kweli, elimu hii tukuanzia siku hii ya kwanza tumeiona ni nzuri sana, ambayo itatusaidia sisi makamanda wa makao makuu ya polisi kama watunga sera ambao tunasimamia pia utekelezaji wa majukumu ya msingi ya Jeshi la Polisi. Tutatumia elimu hii kuona vile vihatarishi ambavyo vinaweza kutuzuia tusifikie malengo ambayo tumekusudia au kutekeleza yale majukumu yetu kama yalivyopangwa na mpango mkakati wetu. Elimu hiyo tutaitumia ili kuhakikisha basi kile ambacho wananchi na serikali ya awamu ya sita inachotarajia kuona katika utendaji wa Jeshi la Polisi kiweze kuonekana kwa ufanisi mkubwa, kwa maana ya kuona matokeo chanya kila tunapotekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo ni elimu nzuri ambayo kwa kweli kwa siku tatu hizi ambazo tutakuwa hapa, tunaamini itatujenga zaidi ili kuangalia yale vile vihatarishi ambavyo vinaweza kutuzuia au vinaweza vikaathiri utekelezaji wa majukumu yetu, utekelezaji wa mpango mkakati wetu wa Jeshi la Polisi.